ndete oange la music. Oh. Nikaiangalia nikaona ndio kamba. Eh. So nikaamua acha nipush hii kitu nione kama itanini. Mm. Na kuna baby boy hata kila. Nakana acha kana kuna kakawali kuna na takati nini. Mm. Na kuna kaya dimono lakini ukaenda ngio. Kuna kana kuna keka nini si. Mm. Kana nazi na yeye apo yuko push mwana kianga. Mhm. Mm. Wamero jave. Amero jave. Ndio wadi wina gain at least. YouTube ya. Eh you YouTube na ina monetize ye. Again dia ina ndio. Mhm. Oh yule na kunye wanza. Hai pala waza wega na wajo zuyo mwana. Aza gelya na ingio mbeza nze YouTube. Maisha ma kwa mwana. Ndio ni zake waza. Mama wajo mwana ya ndiye tena wina ngiara. Aende zio ina ngiara na wago. Dani waezo dunga wajo gelya kiloko expect ya uticho. Mhm. Nye kwanza wajo zona ngule jana akia mno. Mhm. Inaona na atakati nginye. Mano ndo wajo zina ole kile TikTok. We! Kwa na nagie laka batika na kuhi that week ye moyu wako na dimanya. Mhm. Come in a 4 hours you. Kaina over 1K. Mhm. Alama matumete sound ya kwa. Okay. Aka adie mwaka ya neta come in a 1 day. Ayo over 5K. Wama nando imedikila. Wama nando imedikila wadhi. Ina wewe akila party yake wao log waza kuingia wao super party fulani una ya trend yo trend wadi wadi umana naezo kuona event ni nene mbona ma event yo manana ange manana ange no no joni zina wao di madigo na mele ya 40 ye ni ngodi no ni the best wa kusana 40 40 ni kwa best na 40 ni nyago wa wadi nyago wa wadi hata wewe ndio utakuwa kana na songa. Why danza? Eh, kubo nungua java di nae danza. Hai, teguma anana wabuwe noli we. Ndi teguna agu loi jawa ndi. Ndi agu loi, sa? Ula angu wana yu. Uwa indanza wakoswe. Eh, nae danza wabuwe jawa. Wafotin. Hmm. Wana wanjo goro di nae java di nae danza. Hmm. By the way. Ego nuno baby zeno ni opposite. Mm, I man that voting by the way. Kuno mutambo azana. Ai mana ni mutambo ama. Amuguana za kana muthina ziondo no muthina zia. Ma tuguana za. Nyagwanda ima ngala na mona. Ai ne ya na ngala na gu. Eh? Eh ma yani ta vibe ya tu ku vibe tu. Ko logo za nonda tiko ile itatu. Kona ro ambia da. Ainda hii ya sinuwe roa mozi hii. Mm. Zinde medhatu doazia. Mana. Mm. So, from Mwanza kwa yike letu? Kwa yike letu. Kini tunakoi nako na mana ote kuna waka iti. Sike letu nona atakoka nene mbewa waza. Ya kaka yoka. Waza ingala mbro. Eh? Yuzi ni mura angazini uka hazini nji. Na hini ukule kena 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 zibitri zibitri tando wala ima tumete soundi. Soundi yako. Na nani ngindi ukwea yuke li duka gwe waza. Eka waza nja umila kena duka umila wana. Hakuke li duka vyo? Mika vyo lakini. Kayoka wala vya waza. Waza mbro wa yodo iti ya. Yuhu yuke zi wangila ndindindi. Waza ni wangila nda. Mbaka ono vayu. Kele duweke iyo feeling ina wine ya kele duka ugo. Ugo. Mano ina ezige ya e content. Iwi zandu by the way mambia bazi yako mbinge nina content. Jati yu the reality. Mm-hmm. Bazi yako nina muno content. Mm. Akini andu mambia yu kele duku ikewa wana ete mwingi wako wana ete kila chaze ni kia pote niwe. Mese vayu jati by the way na adiyo. Unapaya vinena wani enoko na mbaka live ya wangila. Mm. Akini yu nenda hii. Nenda kuko mekuna na keyboard. Live ya Prince ndo ndo makuna. Eh makuna. Kibu ni kwa ni focus. Kwa ni kwa ni kuna ngara. Kuna na mic. Playback. Oh, playback. Ema na amazungira data ko ni dewa ile. Yo. Yo. Uga yu nye ezi twa ibo. Ya wadi ibo na wadi wako ni museo. Iki lagi ibo ne kubika ground. Majambi kimana ni za kwa majambi kimambeta. Majeli mbana ndwao kako. Mana ndwao kwa twine yako. Wana. Mm. So majambi in ground ni makwenda wapi pio. Na ninaende kufocus you nini. Endane zogweta bandu wajana ngo bangwa wankesio. Wana izo mbeta.
wambe wana play bagizo kwa mwenge yuno manazo mji manazo mji mwono hawe kwa mwenge yu kiteji kwa kabiru biezi achanga yu mwana ina manyana na aluzi ni afoti ni bado yuma zongi kuma zongi ya kwanda mwaguze itonga itonga yumana na ufuzi ya itonga itonga alafu yubana by the aluzi ya afoti ni anenge flood ay niyo zina mwono ya gini platform yes wwe Kukira kuzungu na mwanyo njia zoma. Hakini ya nangye platform. Hapo ndio niliona bio mwanyo. Manze. Mwanyo hii na aina like liyawasa. Kanguka nayo. Kanguka nayo mbaya sana. Ini mwanonga ini mwaseo. Na hivyo hivyo. Hali nyegeza ninye na umye nonye na vika ilobi ne safe. Na vila madhinazuo onze. Nao mwende mwene wangila yu. Uwe mwene wangila wakamba. Kaini mwene bro. Haa mwende mwende wakamba. Your story is an encouragement. Manzi, manzi. Saa. Nawezi ya ndomakira wakono mwende wakono mwende wakono mwende wakono. Mayae ndo. Ula wese nile mawisilo. So leo umewa challenge mbasa. Mbasa. We? Ni kuna piso yuwa chapati. Na wala uwe mwende yina event yezeki ya mtoa. Ajava niki siyo. Na nani yu alaja video kale. Ito alaja latest. Nisabwe gara. Nisabwe gara. That's the true story. Mbwa. Kati wadi yuzu trended number. Nati yavu trended number 15. Kenya? Ii. Tindi trended ayu ndi. Wadi yuzu bayo wewe mpegeda mwemu na mwano kianga. Na video nono wako nana manganda. Akuna video kale. Jale video yeswe. How much does a normal video ya guila kukwazi ya watch the best and being inezi hivana hate and better siyana? Kwa? Kuna video mwana nga kuna siya yana. Gili yana? Hii. Hini yana moza video hata? Aya nyeno zina agenye video chuti. Gili yana ama yendo zizi ya. Kwanza hita yene na umisifu. Hindi noni ya uwe na nwezi yange ni maebabu. Mwana. Alabda yange maketa mwa kusupporti. Hii yale duga hake tu keta wati inaikasiyo. Kana kiti yoko kwata kwa? Kana kiti yoko kwata kwa kwa. Nekasi yoko kwata kwa na zula? Kila bando. Sawa jini, kina klara shoutouts. Nsemu ulisaidia mahali. Alinisaidia sana. Kwa wanda kwa video. Actually, ni wenye unatumisa vinumia video ze kale. Nakaniambia Maxi. Toka kwa video kama hizi. We, song zako zinaenda sana. Umakuwa kwa video, tuweko kwa na mba. Uko kwa video safi. Na uko na kwa video nzeo ni trended actually. So, alinisaidia. That's good. No, ziyo kutongi ya mwono mwabaya kaneza. Mwono tiyo? So, maisha yuti titarene? Maisha titarene, na mengi nyendiye na mbesu. Nuhu kwa hata mwono. No what are people who can support you. Tua. It's very real, real. Ne by the actually and the support you mon. Na maza ni by the ni bana ibona ya deneza mon. Uzi. Ha ha ha. Ha ha ha. In fact, tiba aga ba jivi wa ilo ona mundu waka uzanezi. Mini, mini zi pata mundu waka niyegea du 100k. Pik. Nundu waka ni nane na karebe. Nanda ike nyambe ya. Nama nye ni nane na we. Ha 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 Gani manenye, shambikizi ya Gamba TV saitano nda Uni Maxwell, story yake ya ku encourage. Na nemini, nemomu ene huangla ya wakamba. This guy can perform in any event. Mbati ziyake ene universal. Nwa ine kadisane, nwa ine arusine, nwa ine ndoyango na maitu. Nwa ine ngone asia, nwa ine ngasia, nwa ine ndeo, nwa ine siya sana. So this is the person, yu wenda yu, wami na yu kukwata inyalangi onda wenda without ya liti Maxwell. Kulinga na nakwa yu bronu kukwana. Wami na, yani mundu wami na kwaze ni wakwata mzeo wa mbenga. Kila without ya liti kikwe so changa mshachate with ya, it's a different test. Wakwatama gospel, wakwatama mbenga. Kila kitiele. You, Maxwell, nwe zomu egi yabu. Because he's doing a very different thing. So, maani chaka na kila event, serious, ekuwe waimi, Maxwell elekwe thapo. Ketumini, ongemawe ina kedu different. Ando langi mete ina. Kabisa. Wawenda mbenga mandana na katombini, imaon there again, nika jiu, ina etasu. No amina ye. Gospel ita anzibora eri gita, olo kwenda. No amina ye. Aya, pe mundo di ale diende. Uje ale di Maxwell. Kuni kwenda atuwa biyondu kutono mkwati ya, na yonu kethiru wa mwete ya siyadhe, na nune tonera yiku na neza, I know,
he is not going to disappoint. Sawa sawa. Na bro before unajiona ndo ama uwaje. Una plans miona wangla. No wange no ambe yo menda ndo wange kana nige ndo jagu mwanu yo yenda kwende kia mu. Nyendi na zo wara. Na nyenye na atati badhi yangu tabie. Kutunga wadi na wangla imu wakamba yina. Nese tuwe nolo katendele. Nyenye na atati ya ane nyo nine along ya wadi lagine yu. Ngea kiwambiti zini tuunge ya nino amu. Tuunge ya tuwa. Hea inaiza sumbuwa sana. Lakini mimi watu wakikuja ni sawa tu. Mtawa menda. Ndio mbana natiye to kuka. Aye ndio niye kapeta ku. Eh? Eh nake. Aye ndio niye kapeta no wako kuna wala ngo kuna kuna ya kako. Ndio zogwe ya yakwa ubafu. Eh sho mwana na ngo niye kifaru. Ya isa. Ya tikira. Mm. Ah isa. Kila mu je tikira ja ja ngo mbi ngita kila kinu mazonge maxi. Eh. Eh. Ndio wadi wako ayi mosiyo. Ndio wana. Mama no wadi zwe na sound. Mujanga. Ogwere za ondinzio. Ine manlo balora na ari kwa mbie. Eh. Ine bandu gwe na bako ni ekene. Sound nice smart. Mano. Hai. Pendeze na organize mno. Iko fit. Na ko ni ekene ndo game. Ona kwa mwenge. Na dia nye njae za kodiba anga perform gatula by the way. Mm. Atikwe kadhi. Njae za kodiba anga perform ade yungo na nena atula. Mhm. Kuna again ngona gede kila. Wana monga manga, wana monga manga. Ukazungi dia mbewa master. Wangi mera mazirwa. Ai. Ai no lazima by the way your vibe is different. No lazima medical. Mhm. Oh, to waje baende. Tena maji la maji ngo na wadi wa kwenda vicha million views. Imana waza yogera vicha million. In 3 months. Yana to maji la mali mo gela bando. Facebook page. You know your mundo zobe dia account fake na no ya guya YouTube. No. Huh? YouTube. The ila topic. Mm. Zino ya gu. It will be easy the aya eh. Mm. Ugeka music kwa maybe ndito easy plug. Digital. Easy digital platforms. Mm. La like Spotify. Mhm. Facebook. Mhm. Together na yoni ya create nini kwa YouTube ka topic. Oh. Na kuwekea hapo. So no yagu. No yagu. Yaani tiati hivi ya ikwatanite na yengi. Oh. Uwezi ona hii nyingine kama hujaona hiyo nyingine. Oh. Mm. Naona hata mundo wangi wa. Lakini maana account mbona mainge kwa Facebook. Yana kwani andika watu jinga mboeka. Kama na jana nene. Aiba kubi bibiti. Mano tia. Mm. Kwa ndo mama lema manewa ni za maswa na men. Mazamwazi ni maswa wana mwana gini so waitu. Toka jomo diyo mwa. Ala reli ye. Osi ajo kona mondo ni active. Uma chile active. Na views. Niposti leo, nikaposti. Sa fulani nilikuwa nimeposti. Na nii yangu posti. Mkwana. So angalia, mimi kila mahali naito Maxwell Mwalimu. Kila bando. TikTok, YouTube, Facebook. Hivyo naito Maxwell Mwalimu. Ina nangi nye ndi ngolo. Yes, a family. Agu yende nesa? Family. Ogo ya muzi nwa umye. Oh, iye ndo ene. Muzahini. Muzahini wazio kiri kila nza beno. Muzahini za iwa mwenyezi mwa kambia ni iwa ni enda kisuba. Umea. Umea newa. Uya nyezi yana. Uzuwe wa adhimu. Yes. Kuhuwa vika muzi ngira unduwezele mbasa. Mano janga ima anono uyu. Eh. Kwa nani wende vani itanaye. Mina yano. Eh. Agi janga ima anono. Wee. Kwa vika mwana zio nde. No you na bika yu. Mm. Ya no da kalonzo mwana wa bi. Mm. No na niko gwito. Maya ba we. Ngeze kintu kizi yo kwenda ka muzi kizi. Ah, wa mina gwede kula muzi. Mwana wa mina gwede kula muzi no. Ako nze kintu mina marambwa. Mm. Wow. Yes. Nduma na ngena namba ya TikTok. Na andikwa to nya. Niwa roga we ndia ba mpaka za mwanza. Bro, hiyo ndio yini wewe kama.
You know, Mondo Man, I never sent you a by the way. I knew you're not doing. Eh? I love you, name me now, and I gave a jang at you on his educated. You get the like. Vino 7, 13, 25, 28, 69. 07, 13, 25, 28, 69. Ozo nwe magje lwa mwa limo. Hmm. Hmm. Ono nongye. Jiva. Ogeye di magayi manuwe ndi jambi. Ambo geye amroro kaya ito Mary. Ah. Maria. Ano da da onda ndi jambi. Mary Gideon. I am not a good guy. No, I get any pink, it could be. Namo get ya. Daniel Kioko. Thank you, Mondogueto, Daniel Mbende, as he is enjoying the show. Mm-hmm. Bro, Angela, come on, I challenges. Like, what are you facing challenges? Mm-hmm. Or you go win as you draw my fans, what are the challenges? And you're not challenges in being. Bumba Zero. Siawadi Zero. Oh, the amount of my gin and bulk. Lamba di Magagari, you better eh? In better eh? So, boy, let's you see a No, see, now we keep a lazy try. Eh? No, is it right near when I am in bed? Is it right alone? I get the one no gang. No, I can in the buy. I can in the buy and go about wanky. Is it not get a match? Anyone I know, you and me, I am mother, woman, I am my jelly to goose and by the over. Where do you again do? Bro, my dear, and again, and I knew my own good dear moon, no longer gave you one bear. I get home room, your man, at a yeah, eh. Next week, you got only gonna gag, Carl Longola, Rica Tarabush. No, no, Lisa, man, darling, why not? I'm gonna give you my other Lisa again. My name, you don't wanna. No, because look at us, I am a girlfriend, you are now well end of it. What Muriel is a non girlfriend, a gibbon, and a woman and girlfriend. Now, Muriel is a John, eh? I can't even have a job. Can you know I get a lot of us going to them? No, well, and them, you can't even. Nicky, why did you not run? Plus, you want to go with my uncle. Anything good there. I'm going to go to the house. Nangigia dai na go nyawa di wete kile kanda go nita kiki. Kiki ni za go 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 ni yake ngwenda chao. By the way. Mhm. Ni za o mid real hang la star za la manja lu. Itio nenda atio nenda ma shows mu. Saingi. Wa mami wa ba mu wa no ga mane mu go ngala le kwe. Kwanda mandambo ite tali sha toto mbe shita ko biona ito chat ya. Mhm. Kambia hey congratulations my brother naona song iko best. Mhm. Agina okodi njara pongi imu nulanda izo vikia ni Prince Inda
Eyo na agwa ndi angu bige. Agine ndo na ex wako. Ai. Uwe ex joigwa na aru kapupangi di ono. Nona ama kwenye kubizia mi. Jizika na. Wambi ando wame vibe. Wame tu wazizia do imina. Iba wame rigidio ni asia fire. Amoyore te machine MC Bobo wako kumamotongo. Kula na rigidio ni josu. Oh, no, I'm not going to support you. I'm not going to support you. I can't see you. I'm support you. Ah, I'm not going to support you. Yangai bro, bro man dey supported. E kanise kana ngona o positive. E kana e kana go positive. No na bawo go support dire. My fans is trying to marry support. Yes man. Ayo o o ona TikTok ina wege na wadi wadi tu. Kwanza eka mbazia watasema. Hi bro, thank you. Congratulations. You must be ambe yao. Ken Brian Rudimona uziwe sawa, thank you. Ras Ben anasema congrats Alvarez Anto. Mbona mbuko na Gamba TV Samata Zugu. Thank you. Mondogo to Amos Kioko Moto. Mogangi wozoa gaza Mary accept friends request yagwa. Ai we. Eka ubu kwa Mary bio. Motuko maidi aza mulikuwa wana itatu ne babu. Ma wana itatu ne ba. Motuko maidi azu. What? Oh Facebook. Oh. When Angela ya Ogamba na Okeb ya uzuni Joe Paul Mushau Edina itazasalimia Maxwell sana ni mwele the live kumage ya Ogosha Bigi Sugu wa Angela ya Ogamba better mwene better Jus Aizi ya ina wadhi yoda ni enda ugobana Hai Medena agumigi ugui kukuna nga ino Matari we Meino ugo enda kunena na andu na meo endo mabana Kavoa kama na kaja baadhi, oye azia mwenye language yomo. Ya, ajabu. Ewe mungu kuto katika kanga ni mungu kuto filo the mic manozi ni mwageu azia baadhi kana ukuta tuwe the ani. No au imea na rangi te, zuni wewe amesi pito, niko pito, rasbeni wano, wangangi mtambo, azia Maxwell na ukedia mwenye ututi kongwe Mombasa na utokuwe tere dusonge au angela. Mani, eno wewe. Usembi ndo lenda basi ya kuwaka wakazulunga liko sio ngarisa. Manazuri mwagiza na adumi ex wako anziogea na dowadi twage. Kianga ikambao ndo mandembo. Emmanuel Steven got good job locked kumanga liko sio Narok. Kinara katangi chua. Eliza Dush. Job Moduko. Job Moduko ya ziara rudi ni amanazuri muenda kaongele kiki. Thank you. Winnie Pinge anasema ko fiti. Mary Gideon show iko lit Mondeket. Congratulations brother tuko pamoja. James Mudama. Mary Gideon ni wewa, gani mufolo? Mwuzi, gani mufolo? Ayo, mufolo. Anikuwa na ngwewa? Ayo, nina mufolo. Mary. Ene mana nijao? Ona James Mudama ni wani mufolo lagini, wow, ya ye. Bomman Mombasa, awo imaemea, kasemu ingi. Kim Sando, Zodia Maxwell, Abi, kaka sarani, anishituwe do nyusa, yaka soda. Mundogo wetu wa Ras Ben tungila namba ya ndembo mungu tungila tuhi minu ila na tungila namba so what is the plan na mpango mo plan ni awane wadhi ane wa wangila kusongithi ayuni o nene studio wendola chakendo wendola chakendo rana amina kiyo ni manenge December inge sikokone kuhu before Christmas no kuna hidi ingile Pedelala madiri. Ayu medelala. Mwana mwangu la mali gani. Bila tuweka hako. Kwa yudunge wa angle mwenye awendo. Neza mwendo ine mwenzi wake neza. Hini mwana wadhi zuwa wano wezi wa awendo wako. Mwana wate na wini ene nda nete. Kwa ina awendo? Lakini merinda ya na kufolo. Akala meri. Akatuna kezi ya meri. Hini meri kwa inanyota. Meri ya nanyota na nungu uwa. Ayu tenye mwotoa kazi. Nimbro lagi yang ini, mana kan orang ini nak wangla. Zizo kau bayar dulu kan? Zizo, Zizo kau nak apa? Zizo. How much is one song studio? 10K. 10,000. Wah, wah, wah.
kumbe ni kidogo hivyo. Wewe ndio unaambia nini ongelea only 10,000 only. Kwa gangu hizo ningeza hiki mimi anizi niambia hiki hiki jua ngoni ni tungeza wangu la yako. Tiwa. Mm. Sasa una wangu. Mtu anazunga? Uzuri mewa producer kujanga nyama beats kwa kila flow. Ya bwana naona bado na mimi wajizi tanga wapi. Abu normally. Ana mapenzi mengi hapa na. Abu normally. Wewe ndo nyanya wa fake. Nyanya wa fake. Na wewe ungewe itawada. Finywa. Ile huwa ije. Uje nenda. Anga tu ile. Kuudwe kala. Careful. Tuwe zito abu normally. Ikabe huwa hii. Tuwe kala na mapenzi anga jao anga jao. Wajizi wine tanga. Kamae wa yuko leba kia goyi. Bende leba ni wagumbaya sana. Azad. Azad. Hai leba ni. Niko zio kai dunge by the way. Nyene I like song right. Ni andika ambiki lakini kwezo hii studio. Mm. Inakuwa ngumu sana. So dunge la namba. Mm. Waende undo ne zazi angeti wajanganyiko mpaka wangeje meri oweka. Maana wagiangaika ka usimoma konete bai wekela ni mama yake mbesa. Mbesa imondo. Ano mbesa moga au ni ama au imendo izika niwe. Anyway, 07 13 25 28 Maxwell. Na yu ni amba yu ni za ima kwa ima kwa miena ndiye zeka nani mbini. Maka yu ni makaona wano YouTube. Mwanyi ya kewe kaibu ya mwendele mwono. Ando alawa nzema zapote ya Maxwell mwalimo. Kewe kaibu mwono. Mashambiki yo nzene mwendele hii. Walanda mwiki ya.